first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. Share with you a message entitled The Birth of Our Lord Jesus. The Birth of Our Lord Jesus Christ. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na ningependa kuanza kwa kusema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza kushiriki juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, lakini tutaweza kuangazia mambo machache, maybe 4 or 5 points ambazo nitaweza kuchukua kwa dakika ambazo niko nazo, lakini zitatupatia nuru juu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. We are going to begin the book of John chapter 8. John chapter 8 from verse 48. The Bible says, the Jews answered him, "Aren't we right in saying that you are a Samaritan and demon possessed?" "I am not possessed by a demon," said Jesus, "but I honor my Father, and you dishonor me. I am not seeking glory for myself, but there is one who seeks it, and he is the judge. I tell you the truth, if anyone keeps my word, he will never see death." At this, the Jews exclaimed, "Now we know that you are demon-possessed. Abraham died, and so did the prophets. Yet you say that if anyone keeps your word, he will never taste death. Are you greater than our father Abraham? He died. So did the prophets. Who do you think you are?" Jesus replied, "If I glorify myself, my glory means nothing. My father, whom you claim as your God, is the one who glorifies me. Though you do not know him, I know him. If I said I do not know, I did not, I would be a liar like you. But I did not know him, but I do not know him and keep his word. Your father Abraham rejoiced at the thought of seeing my day. He saw it and was glad. You are not yet 50 years old," the Jews say to him, "and you have seen Abraham. I tell you the truth," Jesus answered, "before Abraham was born, I am." At this, they picked up stones to stone him, but Jesus hid himself, slipping away from the temple grounds. Bwana asifiwe sana. Tunaona hapa ya kwamba from the beginning, when Jesus was born, that there was a lot of misunderstanding and confusion in so many people's lives that they did not understand who Jesus was. That means for you to know Jesus, or for you to know God, it takes God to reveal himself to you. Praise the name of the living God. You can be a great theologian, but you don't know God. You can be a great scholar of the word of God. Jesus was telling them, "You diligently seek the scriptures, but you refuse me. And I am the one that they are talking about." That means when Jesus was born, there are so many people who did not understand who he is. And up to today, there are so many people who don't understand who Jesus is. Praise the name of the living God. It takes a revelation from God. It takes the masses of God. The Bible says that these things, they are hidden to the prudent and to the wise. There are so many people who are rich. There are so many people who are wise. But they don't know who Jesus is. In fact,
they don't even treasure him. And the reason they don't treasure him, it is because they don't understand who he is. Hawamjui. Hawamwelewi. Ni matajiri. Wako na pesa nyingi. Lakini haijampendeza Mungu kujifunulia kwao. Haijampendeza Mungu akaweze kujijulisha kwao. Nimesema unaweza kuwa msomi wa biolojia, msomi wa maandiko, lakini isipompendeza Mungu kujifunulia kwa maisha yako. Kusoma ni bora, lakini hakutoshi. Kuna hitaji. That is why Jesus said to Peter, hiyo sio mwili na damu imekufunulia. Wewe kujua kwamba mimi ni Masia mwana wa Mungu. It is not your personal effort. Ni Baba wa binguni ambaye amekufunulia. Biblia inasema kwamba hakuna ajaye kwangu Baba asipomshika mkono akaweza kumleta. Na kwa hivyo wapendwa, wale ambao you have a personal relationship with our Lord Jesus Christ, count it a privilege. You know, there are people who don't treasure salvation. Wanaona kama ni kawaida. Lakini wewe uliye na ushirika wa kibinafsi, umekuwa na ile tunaita born again experience. Mungu amekusaidia kujuana na Yesu Kristo, kuacha maisha yako ya dhambi, kuwa na kicho cha Bwana. Wewe unahesabika na wale waliobarikiwa. Praise the name of the living God. Ninakuombea kwamba utaendelea kumjua zaidi. Praise the name of the living God. Na kuombea utapata ufunuo zaidi wa kumjua huyu Yesu ni nani katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. The Bible says Daniel chapter 11 32 part B, them that shall know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Praise the name of the living God. When we know who he is, when we know his power, his position in our lives, then we can be able to do exploits. Praise the name of the living God. I declare a season of the exploits, because you are going to know him better. You are going to know his power, his greatness. Praise the name of the living God. Tusiwe iyo them that shall know their God. Iyo siyo knowledge tu ya kusoma. It is experiential knowledge. Umemjua, umekuwa na personal encounter na nguvu zake, na uwezo wake, na matendo yake. You know, there are so many people who know him religiously. Yeye ni Yesu mwana wa Mungu, ninamuamini. Lakini kuna wengine ambao wamekuwa na an encounter, wamekuwa na visitation. Wale hawezi kuwatoa pale, kwa sababu kile wanachoongea ni kama wanafunzi wa Yesu. Wanasema kile tumeona na kile tumeguza, hatuwezi kuacha kuongea juu yake. Hey, hata siku ya leo kuna watu wameona matendo ya Mungu. Praise the name of the living God. Kuna watu wameguza pinde la vazi lake. Hawezi kuwatoa pale kwa sababu wamemjua. Hawezi kuwanyamazisha kwa sababu wanaongea juu ya kile wameona na kile wameguza. Praise the name of the living God. May you know him better. May you experience him. Hey, I usher you into a season of knowing him in the mighty name of Jesus, in an experiential way. Bwana asifiwe sana. You know, people who have had an experience with something, praise the name of the living God, hawezi kuwaondoa pale. Unajua kuna watu wanaweza kusema chakula fulani ni kibaya, lakini wewe ndio huwa unakula. Watu wanasema mimi sipendi kitu fulani, lakini wewe umeenjoy. Sio kubahatisha, sio kuona kwa picha, umeweza kuenjoy. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza kutoa pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko haya tumeyasoma katika kitabu cha Yohana, yanatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo, kuna watu wengi ambao
hata wakati ule walikuwa wanasema ya kwamba yeye ni msamaria na yeye amepagawa na mapepo. Na walipokuwa wanasema hivyo ni kwa sababu hawakuwa wanamjua. Na pia kuna ukweli zaidi. Yesu akasema yule atakaye niamini hataweza kuonja kifo. Lazima tujue kwamba wakati Yesu alipokuja, alikuja kurejesha uhai wa Mungu tulioupoteza pale mwanzo. That the Bible says in the book of John chapter 1 and verse 4. In him was life, and that life was the light of men. The light shines in darkness, but the darkness has not understood it or has not overcome the light. Praise the name of the living God. The Bible says when Jesus came, in him there was life. And that life was the light of men. Praise the name of the living God. Uhai ambao umeandikwa mahali hapa katika kitabu cha John 5:26 nasema ya kwamba, for as the Father has life in himself, so he has granted the Son to have life in himself. This kind of life is called Zoe. Yeah? So the Bible says, when he came, in him was life. And that life was the light of men. Na hapo ndiyo, sasa Yesu anasema in John chapter 8 ya kwamba, yule atakaye niamini, he will not taste death. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba, pale mwanzo, wakati mwanadamu alipofanya dhambi, Mungu alikuwa amesema ya kwamba, when you eat the fruit that tree, you shall die. And we know that Adam did not die physical death. But the life of God in him was taken away. Because when God created man, he created him to enjoy the life of God. When God created Adam, he was created to enjoy the Zoe. That is why when God was created everything else in the creation, he said, let there be. But when he created man, he created him, praise the name of the living God, from the dust of the earth. And after creating him, he breathed into his nostrils. Yani mwanadamu hakuumbwa tu kwa neno kama vitu vingine vyote. Wakati mwanadamu aliumbwa, aliumbwa from the dust of the earth. Lakini baada ya kuumbwa akapuliziwa. Sasa hiyo kupulizia peke yake ndio ilileta the system yote kuanzia brain ya mwanadamu vile inafanya kazi. Praise the name of the living God. Ndio ili create mishipa, ndio ili create the heart. Ile system ambao madaktari huchukua muda mrefu na zingine hawajaelewa vile organs za mwanadamu zinafanya kazi, Mungu alipopulizia uhai wake. Because the Zoe has creative power. Because when God was creating, he did not create all these organs. But the Zoe, the God kind of life, wakati iliachiriwa, iliweza kuumba mwanadamu ambaye anafanya kazi zaidi ya computer. Praise the name of the living God. Aliumbwa kwa sababu uhai wa Mungu uliachiriwa ndani yake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wewe, wakati uliumbwa, haukuwa utembee na uhai kama wa wanyama na vitu vingine, ulikuwa uenjoy life as God has it himself. And that is why when Adam was enjoying the life of God, there was no lack. There was no sickness. There was no death. There was no oppression. Why? The life of God was at work in his life, or in the life of Adam and Eve. But when they sinned, they were chased away from the garden. That means physically they were alive, but they lost the soul, the God kind of life. So the second Adam, Jesus Christ, when he came, the Bible says, in him was life.
And that life was the right of man. Bwana pewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. That means man, after he lost the life of God, he has been living in darkness. There are so many things that man did not understand. Even today, without Jesus, there are so many things that man cannot understand. But when the life of God comes, Bwana asifiwe sana. That life, the Bible says, is the light of men. And the Bible says, light shines in darkness, and darkness has not understood the light. You know, when you put on the light, you don't need a spade to remove darkness outside. Ukiyakisha tu stima, haujui giza mahali inaenda. Dio Biblia inasema ya kwamba, nuru imekuwa ikiangaza kwa giza, na giza haierewi nuru, haijaweza kuyovercome. Ama umeshawahi kuona ati umeyakisha stima alafu unaona giza ingine imekaa pale kwa kona inanyeta. Nasema mimi siodoki hapa kwa kona. Unaona kagiza kingine kamekaa kwa kona. Haiwezi. Nuru ikiingia, giza lazima iondoke. Biblia inasema ya kwamba the Zoe, ule uhai Mungu alileta kupitia Yesu, huo ndio uhai ambao unaangaza. Na giza haiwezi kusimama. That means hata kama kuna magonjwa ambao madaktari bado hawajagundua tiba yake, uhai wa Mungu ukiingia unasuluhisha. Hata kama kuna ndoa zilikuwa zimekufa na marriage counselors wamejaribu kutindwa, uhai wa Mungu ukiingia zile ndoa zinarejeshwa. Because lazima uunderstand ya kwamba God has given the Son, that John 5:26, for as the Father hath life in himself. You know the way the Father has life in himself is not the same way we have life. So he had given the Son to have life in himself. John chapter 1 and verse 4. In him was life, and the life was the light of men. When Jesus came, he carried back the life of God that Adam lost in the Garden of Eden. And when that life was there, there was no raka, there was no sickness, there was no death, there was no misfortune. So when Jesus came, he came to restore back the life of God that we lost in the beginning in the Garden of Eden. Praise the name of the living God. So one of the greatest blessings we are supposed to enjoy as we celebrate the birth of our Lord Jesus Christ, he came to bring back the Zoe, the God kind of life. There are so many portions of scriptures we can read in the Bible. From the book of Numbers, when God told Moses, choose 12 staffs representing all the tribes of Israel, and upon the Aaron of the staff of Aaron, light Levi. And keep those staffs or sticks in my presence when I meet with you. And the Bible says, overnight, usiku mzima, zile vijiti ziko pale. Asubuhi, Musa akaambiwa enda uangalie zile vijiti. Kile cha Aaron, kimezaa matunda, kiko na matawi, hakija mwagiri wa maji, hakuna mchanga, kwa sababu ya uhai wa Mungu, kimeanza kuzaa. Wapendwa, uhai wa Mungu unaondoa utasa. Uhai wa Mungu unaondoa kifo. Uhai ule Mungu ambao anaubeba. If we study places where there have been revivals, utaona hata mito ambayo haikuwa na samaki, ilianza kuwa na samaki. Utaona mashamba ambayo hayakuwa yanazaa kama ni carrot, inatoa carrot zinatoshana na mkono. Viazi inatoshana na kichwa. Kwa sababu revival ni uhai wa Mungu ukiachiliwa kwa wingi. Na huo ndio uhai unafanyanga watu hawana miguu inamea. Watu hawana macho hata kama alikuwa amewekwa jicho. Fishi ya buzi. Uhai wa Mungu ukigonga hiyo jicho, inakuwa na uhai, inaanza kuona. So revival ni uhai huu ambao Yesu alikuja nao, unaachiliwa kwa wingi. Watu wanapona, doa zinapona, miji inapona. Praise the name of the living God. Unajua kifo kabla kijamanifesta kiko na ishara.
You can carry death in form of a sickness. You are not dead, but you carry death in your body. Cancer ni kifo. Magonjwa ya sukari ni kifo. Magonjwa ya figo ni kifo. Even before you die, you are walking, yes, but you are carrying death in your body. But when the Zoe, the God kind of life comes upon you, it brings back life to every organ in your body. Kwa hivyo ukienda mahali ambapo uhai wa Mungu unafanya kazi kwa wingi, that is what people call revival. Kwa sababu mtu ataingia pale, hata kama ni viungo vyake vinapona, vinakuwa na uhai tena. Kifo kinaondoka katika viungo vya mwili wake. Kama ni mahali kumekuwa na revival, mashamba yanaweza kuzaa. Crime, jera zinafanywa kuwa park ya kwenda kupiga mapicha. Watu wanaenda kule picnic. Kwa sababu crime is a sign of death, is a sign of barrenness. Wakati uhai wa Mungu umeingia, mambo kama ya crime inaisha. Watu ndoa ambazo zilikufa miaka 20 ambayo ilikwisha, walijaribu kuwa counseled na wazazi, walijaribu professional counselors, walijaribu mapasta na mabishop, ndoa haikufanya kazi. Lakini uhai wa Mungu unapoingia, ule uhai unaondoa kifo katika ile ndoa. Watoto waliopotea wanaanza kurudi. Hali ambazo watu walikuwa wamegive. Ukisoma in the Bible, in the book of Ezekiel, when Ezekiel is prophesying to the valley of the dry bones, these are not dead people. The Bible says, my people says, our hope is God. Hawa ni watu tumaini lao. Maono yao walikuwa meazika katika kaburi ya sahau. Walikuwa naona, it will never be possible for us to go back to the promised land and establish our families and be able to see our beautiful houses and be able to walk in the temple. Walikuwa naona haiwezekani. Lakini wakamwambia Ezekiel, call the breath, the pneuma of God, the life of God. Uhai huo ukija, hata zile ndoto zimezikwa, zinakuwa hai tena. Hata mahali watu walikuwa wamekosa matumaini, wanaona haitawezekana, uhai wa Mungu unaingia katika zile hali. Huo uhai wa Mungu uingie katika maisha yako, uingie katika ndoto yako, uingie katika jamii yenu. Mambo yale mulikata tamaa, mukaona haitawezekana, hey, I call upon the life of God, the Zoe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Uhai huu wa Mungu uko na uwezo wa kuingia katika biashara zetu. Uko na uwezo wa kuingia katika kazi ya mikono yetu. Kuna watu kile wanaguza kinakwisha. Hakiwezi endelea, iwe ni ministry, iwe ni business, chochote. Hakiwezi kufaulu. Lakini uhai wa Mungu unaondoa utasa. 2 Kings chapter 2 verse 19. The Bible says the men of the city went to Elisha. Wakasema mahali tunaishi kuna kifo, kuna barrenness. That means that walikuwa naishi mahali ukiona na macho pako sawa, but the life of God was not there. Kulikuwa na laana in the land. Praise the name of the living God. When Jesus enters into your life, when Jesus enters into your family, when Jesus enters into a city, the first reason he comes is to bring back life. Praise the name of the living God. Kuna watu wengine hapa kabla tujampokea Yesu, we were hopeless. We were full of hopelessness. Hatukuwa na matumaini. Kesho yetu hatukuwa tunaiona. Maisha yetu, we were groping in darkness. Kulikuwa kumejaa giza. Sasa maisha yetu yamejawa na nuru. Tunaona miaka 3 inakuja, miaka 5 inakuja, miaka 10 inakuja. Our lives are full of hope. And because he lives, we can face tomorrow. And our tomorrow will be better than today. Praise the name of the living God. Ninakata kitovu, kifo cha biashara, death in your career, death in your family, death in your gift, in the mighty name of Jesus, because of the life of God. Yes. Praise the name of the living God.
Hallelujah. Let me pick a few things in the book of John chapter 8, verse 58. The Bible says, I tell you the truth. Jesus answered, before Abraham was born, I am. Then verse 59. At this they picked up stones to stone him. But Jesus hid himself, slipping away from the temple grounds. Lazima tuelewe the concept of creation, especially when it comes of men. Kwa sababu hapa tunapatiwa, the Bible says the entrance to your heart bringing the light and understanding the simple. Yesu hapa amesema, mimi hata kabla hajazaliwa Abraham, mimi bado nilikuwa. Niliona kuzaliwa kwake. Sasa lazima uelewe ya kwamba, watu wengi hawakuwa wanaelewa kile Yesu anasema na wakasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba wakachukua mawe, they picked up stones to stone him. Lakini Yesu akatoroka. Akawaondokea. Inawezekanaje? Ni kwa sababu Yesu alipozaliwa na Mary, kile Mary alichompatia ni the physical body, the flesh. But the spirit came from God. The Bible says that our God is spirit, and those that worship him, they must worship him in truth and in spirit. Jesus was 100% man because he had a physical body ambayo ilizaliwa kama mwanaume mwingine. But he was also 100% God because we are spirit being. And in Jesus was a spirit of God himself that was in Christ Jesus. Praise the name of the living God. All of us in our physical body, we carry a spirit. Tunaelewana? Katika miili yetu, tunabeba nini? Roho. Na ndiposa wakati mtu yote anapokufa, tunasema ya kwamba, fanya nini? Alienda. Aliondoka. Sini kweli? Kwa hivyo ni kumaanisha wewe ni kiumbe roho, lakini yuko na mwili. So hata Yesu, roho ilitoka kwa Baba, lakini mwili alipatiwa na Mary. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, Yesu alikuwako. He is the ancient of days. Yeye ni mzee wa zamani. So siku ile alizaliwa ni mwili ambao alipewa na Mariamu ulizaliwa, but the spirit was there from time immemorial. Bwana pewe sifa. Na hivi natupatia the concept of creation even for man. If you go to Ephesians chapter 1 and verse 4, the Bible says that he chose us before the foundations of the world. The Bible says, for he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight in love. Tena ukisoma katika kitabu cha Acts 17 and verse 26, and he has made from one blood every nation of men to dwell on all the face of the earth, and has determined their pre-appointed times and the boundaries of their dwellings. That means that when God created the human race, he created all of us at the same time. Praise the name of the living God. But he set the pre-appointed times when we are going to be born, and he set our boundaries. Uliza jirani ulizaliwa wapi? Wachana na yeye asikujibu. Lakini kule alizaliwa, it is not by accident. It is by appointment that I was born in that family, in that village, in that city, in that nation. Praise the name of the living God. And that is why I have an assignment to go back to Jerusalem. Na watu wale hamjawahi kupanga kitu Jerusalem, as God continue to bless you, it's good to have a mission back to your Jerusalem. Kwa sababu haukuzaliwa huko kwa makosa. Na Jerusalem yako inaanza kwa your family, nucleus, extended family. Anza huko. Praise the name of the living God. Anza kuhubiri injili mahali pale. Sasa Biblia inatuonyesha, nataka kuonyesha mfano wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaambia, mimi hata kabla Abraham hajazaliwa mimi nilikuwa. Wakataka kumpiga na mama wakasema, wewe hata hujafikisha miaka 50 hapa.
na unajifanya wewe ni mzee. Hawakujua kwamba spirit yake ilikuwako ndio akazaliwa. Hivyo hivyo Yesu alivyozaliwa ndivyo ulizaliwa. The spirit man existed before the physical body. Bwana apewe sifa. Why am I bringing all these stories? The reason I'm trying to say all this is so that to help you to believe in God's plan for your life. Bwana asifiwe sana. Unajua wengine wakiangalia wakati walizaliwa na kule walizaliwa na shida zile walipitia, wakiangalia ngozi yao, some people lose hope. Wanaona kama there is no hope for my life. Lakini nimekuja nikwambia kwamba your life did not begin when you are born. And that the Bible says that he saw my residue even before I was born. He saw my spirit form. Mungu alikuwa amekuona. That is why God is telling Jeremiah, Jeremiah, before you are formed in your mother's womb, I knew you. Kwani Jeremiah alikuwa wapi? Kabla hajaumbika ndani ya tumbo ya mama yake, alikuwa huko mbinguni. Na kwa hivyo Mungu alimjua na alikuwa amemchagua. God's plan for your life did not begin when you are born. It began long before you are born. God had a plan for your life. Unajua watu wengi tunaangalia, oh, unajua kutoka nizaliwe, nimefanya hii makosa, I did this mistake, my life is a mess. I wish I did not do this. I wish I did not do this. Praise the name of the living God. So you count your life to be a mess because of the things that have happened from the time you are born until now. But you forget God's plan was long before you were born. Praise the name of the living God. And I can tell you now that the reason Jesus came is to activate, is to restore, is to redeem God's plan for your life. Yesu alipokuja, alikuwa anajua ya kwamba God's plan for the human race imekuwa corrupted. Imekuwa affected by sin. Na kwa hivyo wakati Yesu alikuwa anakuja kurestore, kuactivate, kuredeem God's plan for your life. That is why some of us from the time we were born again, there is a lot of restoration in our lives concerning God's plan. Wengine hata tulikuwa tumeondoka njia, lakini baada ya kumpatia Yesu maisha ameturejesha, ametujulisha mpango wake. Yes, hatujakuwa perfected, but we are in the process of perfection. Mpango wa Mungu juu yako ulikuwa umeuzwa. Shetani alikuwa amenunua destiny yako cash. Na akasema huyu destiny yake nimeinunua. Huyu hatawahi kufikia destiny yake. Huyu hatawahi kufanyika. Destiny yako ilikuwa imeuzwa. Na mababa zetu wakaweka muhuri kwa kuinua madhabahu mengine, kwa kuinamia miungu mingine. Lakini Yesu wakati alipokuja, alikuja kuredeem. To redeem, it is like to buy back. Praise the name of the living God. Alikuja kununua mpango wa Mungu juu ya maisha yetu urejeshwe. Yes, I was sold. My destiny was sold. There was demonic exchange in my life. But I declare, by the work of the cross, my destiny has been restored. God's plan over my life has been restored. The dominion I lost has been restored. The favor I lost has been restored. The wealth, my inheritance, has been restored. In the mighty name of Jesus, I shall enjoy divine wealth. I shall enjoy divine health. In the mighty name of Jesus,